John. Ni mkubwa kwanza yupo. Hamna yupo katoka. Ah. Oh, aje yani na kuaje mwana kwa kichua. Kama kaa. Shega mwana kwa kichua. Sasa nini? Mimi nimeleta mali. Na yeye nakujua mwanangu nikileta mali bwana nitoa mazingira. Mwanangu nileta mali. Tambo hii hapa. Aya, maelezo. Hapo. Hiyo maelezo kweli. Hiyo Samsung Galaxy hapo Tecno hiyo. Eh. Isimu baba. Hiyo. Ah. Hiyo tambo katika mazingira ya kuzunguka zunguka. Sio unajua harakati mwanangu. Tumeiogota, tumeikwalua. Eh, mwanangu. Wewe fanya mazingira hapo tujue tunaishi vipi. Sasa mimi simu sio unajua ndio. Sasa kuna sister yangu juzi kaja tu hapo. Eh. Ana tambo ngoni nimcheki kwanza. Mcheki mwanangu tuondoke na mali. Sister G. Mali tuondoke na hela. Sister G. Oya. Kuna tambo hapo bwana mshikaji wangu na mimi. Ile bonge la tambo unajua nini mwanangu? Ni tambo. Chana nalo. Ile tambo lina WhatsApp juu. Sister wa bonge naye. Sasa lo wanyana nako na nini? Naenda kanitoke hapa sasa hivi. Kwa sister wangu anataka nalo. Vipi? Wewe hapo unafanya nini? Unakuja tu mambo yako ile hapa sister kweli mimi. Wewe umenipokonya yeye? Hapana. Wewe umeniona mwanda kule. Ukachukua simu hiyo nini ukaona fresh, si ndio? Ni sholo. Leta simu. Tulia kwa kidogo. Wewe unajua unachukua kwa kidogo. Unaweza umepewa mimi na shule ya poa eh. Kwa sababu leo changer tu. Piga magoti. Sawa. Piga.